Uhali gani tena mpenzi mtazamaji wangu? Ni kuombe tu kwamba ufanye jambo la kiungwana uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya famasi yetu ili kwamba tuweze kuendelea. Naam, baada ya kufanya hivyo mpenzi mtazamaji wangu, naomba sasa nikupe dondoo chache sana, nikupe baadhi ya makosa ambayo wanawake wengi wanayafanya hasa wakati wa kutumia pedi. Nimeona kwamba nizungumze jambo hili kwa mazingira haya haya. Nitakwenda haraka kwa sababu ya muda wangu ambao ni mfupi, lakini nitajitahidi kwamba mpenzi msikilizaji wangu uweze kunielewa vizuri kabisa. Kuna makosa mengi ambayo wanawake wengi wanayafanya hasa katika matumizi ya pedi. Na makosa hayo wamekuwa wakiyarudia mara kwa mara au kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa nikaona kwamba sio vibaya leo nikija kwa ajili ya kufundisha au kwa ajili kama si kufundisha basi kwa ajili ya kukumbushana tu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Usisahau pia ya kwamba kwenye mwisho wa kipindi hiki nitakutajia nambari yangu ya simu ya mkononi ili kwa basi tuweze kuwasiliana hasa pale ambapo utakuwa haujaelewa ni nambacho nimezungumzia. Niseme tu bila kupoteza muda niingie kwenye somo letu la leo, kwa sababu najua kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini magonjwa ya mfumo wa mkojo kama UTI yamekuwa yakiwasumbua zaidi wanawake. Lakini pia kumekuwa na majibu mengi sana, na wengine wamekuwa wakisema kwamba ni kutokana aidha na maumbile ya mwanamke yalivyo ni rahisi kupokea magonjwa, na wengine wakisema ni kutokana na mazingira yetu. Lakini pia imefanya watu wengi kuelewa au kuchukulia kwamba UTI ni kama sehemu ya kawaida katika maisha, jambo ambalo sio la kweli. Sasa nadhani ungependa kujua ukweli ni upi na ni makosa gani ambayo watu wengi wanayafanya. Ni kwamba ukweli ni kwamba sio maumbile pekee ndio kisababishi, na pia ni kutokana na kuwa na wanawake wengi hawana uelewa sahihi wa kutunza afya zao hasa katika wakati wa hedhi. Namaanisha kwamba sio kwamba wanawake wote au wale ambao wanapata UTI kwamba hawajui namna ya kutunza afya zao hasa katika wakati wa hedhi. Sio kweli. Sasa swali letu la msingi ni kwamba ambalo watu wengi wamelisubiria au wanaweza kawa wanajiuliza ni kwamba ni makosa yapi ambayo wanawake wengi huyafanya wakati wa matumizi ya hedhi. Nadhani hilo ndio swali kubwa ambalo tunapaswa mimi na wewe tuweze kujiuliza ili kwamba tupate majibu. Katika video yangu leo nitazungumzia au nitatoa majibu mengi sana kuhusu swala ambalo nimehitaji hapo juu. Sasa yafuatayo ni baadhi ya makosa ambayo wanawake wengi wamekuwa wakiyafanya wakati wakiwa kwenye mazingira hayo ya kuwa kwenye siku zao. Jambo la kwanza mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kutonawa mikono kabla na baada ya kutumia pedi. Yani mtu hanawi mikono, anatoka kwa alikokuwa, ametoka sokoni, ametoka kanisani, ametoka mjini, ametoka popote pale sema ambayo ina mkusanyiko wa watu, ametoka shambani. Sasa anajikuta kwamba anapofika nyumbani kwa sababu ni muda wake wa kubadilisha pedi, basi anashindwa au anasahau hata kunawa mikono yake. Sasa kutokunawa mikono yako wakati mwingine pia inaweza ikawa ndio sababu kubwa ya matatizo ambayo unayoyapata kutokana na pedi. Sasa wataalamu wa afya wanashauri kwamba kabla ya kutumia pedi ni vizuri unawe mikono na sabuni, lakini pia unaweza au ukatumia sabuni ya mikono ya kipande au sabuni ya unga au wakati mwingine hata sabuni za maji. Na kama vile nimesema kwamba tunashauri kwamba kabla ya kutumia pedi unawe mikono na sabuni kisha ndio utumie, kwa sababu mikono yetu wakati mwingine inashika sehemu mbalimbali na vitu tofauti. Hivyo unavyoanza kutumia pedi bila kunawa mikono, unaweza ukawa umebeba vimelea vinavyopelekea basi aina mbalimbali au virus mbalimbali wa magonjwa. Kwa hiyo punguza uwezekano wa kubeba vimelea vitakavyokuwa ni kisababishi au vitakavyoweza kusababishia magonjwa katika njia yako ya mkojo. Lakini pia ni vyema kunawa kwa sabuni na maji safi kabla hujatumia pedi ili
kuhakikisha usalama wa afya yako. Kwa hapo point kubwa ni kwamba jambo la kwanza kabisa kabla hujagusa pedi yako ni vizuri ukasafisha mikono yako tena kwa maji ambayo yanayotiririka. Lakini pia kosa jingine ambalo wanawake wamekuwa kilifanya ni kutumia pedi kwa muda mrefu. Unatumia pedi kwa muda mrefu. Mtu mwingine anavaa pedi asubuhi saa 2, anakaa nayo mpaka jioni saa 2 za usiku. Hiyo pia inaweza kawa ni sababu mojawapo ya wewe kupata maradhi au kupata magonjwa mengi. Sasa ni kama ambavyo nimesema kwamba kosa lingine ambalo wanafanya inawezekana kutokana na hali ngumu ya maisha, mwanamke analazimika kutumia pedi moja kwa muda mrefu, na hiyo ndio hupelekea bakteria wabaya. Sasa pamoja na ugumu wa maisha, ni vizuri ukajitahidi ubadili pedi walau kila baada ya masaa 5. Baada ya masaa 5 unabadilisha pedi yako. Na kama uwezi kumudu kubadili pedi kwa masaa hayo au kwa saa hizo, ni vizuri kutafuta vitambaa vitakavyokusaidia ukitoa pedi ili afya yako ibaki salama. Sasa kubaki na pedi kwa muda mrefu sana, tumesema kwamba inawezekana ndio njia mojawapo ya kuwewe kupata maradhi mbalimbali katika sehemu zako za siri. Na jambo jingine ni kutoangalia muda wa matumizi wa pedi. Kutokuangalia muda wa matumizi wa pedi. Hili ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi sana ambao wanaopenda kununua vitu madukani, supermarket, na sisi pia wanaume tukiwepo au tukiwemo. Yaani unakuta kwamba unanunua either juisi, kinywaji chote kile bila kuzingatia tarehe yake ya kuexpire, tarehe yake ya mwisho wa kutumika. Kwa hiyo watu wengi makosa ambayo tunayafanya ni kununua bila kuangalia muda wake unaisha lini kitu kila ambacho ulichokinunua. Na mara nyingi maneno hayo huwa yanaandikwa kwa Kiingereza. Sasa kama mwenzangu na mimi utakuwa haujui Kiingereza, basi ni vizuri ukaomba ushauri kwa yule muuzaji au kwa mteja mwingine, kwa sababu pedi ni jambo la kawaida. Unaweza kumuuliza nionyeshe tarehe zake za mwisho wa matumizi. Sasa kama ambavyo nimesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao hununua pedi aina yoyote na pasipo kuangalia hata muda ambao pedi inatakiwa kutumika, yani kwamba kwa kimombo tunasema expired date. Sasa hivyo kabla kununua pedi, angalia kabisa kwa makini expired date yake ili utumie kitu kilicho salama. Tumia kitu kilicho salama kwa sababu maisha yako, afya yako ni ya muhimu sana kuliko hata hicho kitu ambacho unachokuwa umekinunua. Kwa sababu ukinunua pedi iliyokwisha muda wake inakuwa haina ubora unaotakiwa. Hivyo unapokuwa katika siku zako, jaribu kuzingatia mambo ambayo yatakusaidia kuiacha afya yako salama. Sasa ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, uweze basi kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, unaweza ukashare pamoja na wengine ili kwamba na wao waweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaopata elimu au waliopata ujuzi kutokana na channel hii. Mwisho kabisa, nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621 1494, alafu namaliza na 19. Nitarudia namba yangu ya mwisho ya simu 0621 1494 19. Tuma ujumbe wako kwenye WhatsApp na mimi pia nitakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umeniuliza. Uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Somo letu leo nasema namna ya kutumia pedi zetu za kike au makosa wanaoyafanya wanawake wengi wakati wa kutumia pedi. Endelea kufuatana nami, endelea kusubscribe, endelea kulike, weka maoni yako, na Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Naam.